السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وتكفوا إسلام، أهلا بكم ومرحبا في هذه الأمسيات والأوقات المباركة المجيدة. نزانغو إسلام كاريبوني سانا tuwe pamoja katika wakati huu mtukufu. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliwatuma mitume hao, wajumbe hao, kwa lengo la kuwafundisha wanadamu dini na kuwaonyesha njia iliyokuwa ya haki na njia ya sawa, ambayo sisi Waislamu mara zote tunamuomba Mwenyezi Mungu katika suratul Fatiha, tunaposimama mbele yake kwa ajili ya sala mara tano kwa siku, tunamwambia ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Njia hiyo ndiyo njia ambayo walikuja mitume wote 124,000, laki moja na 24,000 ambao wanachanganyika kati ya rusul na anbiya. Hao wameletwa kwa lengo la kuwaonyesha watu hiyo siratul mustaqim, ambao wa mwanzo wao ni Nabii Adam na wa mwisho wao ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewatuma mitume, nikimaanisha ar-rusul wal anbiya, zaidi ya 124,000. Hawa wote ni kwa lengo la kuja kuwaonyesha wanadamu siratal mustaqim. Katika hao wa mwanzo kabisa ni baba yetu Adam, ambaye yeye ndiye asili yetu sisi. Na wa mwisho kabisa ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sasa basi, kwa sababu katika hao 124,000 kuna 313 wanaoitwa ar-rusul, wengine wote watakuwa ni anbiya. Na katika hao 313 wapo ambao wanaitwa wale ulul azmi min ar-rusul, ambao ni watano: Nabiyallahi Nuh, Nabiyallahi Isa, Nabiyallahi Musa, Nabiyallahi Muhammad, na vile vile wametajwa katika Qur'an Nabiyallahi Ibrahim. Mwenyezi Mungu amewataja katika aya moja kwa wao ni katika wale ulul azmi min ar-rusul, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa majukumu makubwa, na walifanya kazi kubwa Sayyiduna Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Katika hao 313 vile vile kuna 25 almadhkuruna fil Qur'an al-Karim, yani 25 ambao wametajwa katika Qur'an al-Karim. Kwa hiyo tuingie moja kwa moja na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe sakina, utulivu wa kuweza kuyapata haya na kuyazingatia. Na lengo hasa sio entertainment au watu kuburudika, kuvisikia hivi visa wakafurahi tu alafu mambo yakawa ndo mwisho wake, bali visa vya mitume lengo lake la kusimuliwa katika Qur'an ni watu wapate mazingatio ndani yake, wapate kufikiri, wapate kuona zile kheri zilizokuwepo katika visa hivi wazikamate, na zile njia zilizokatazwa na kuwapata watu katika visa hivyo waweze kuviepuka. Allah anasema katika sura Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibra li ulil albab, hakika imekuwa katika visa vyao hao mitume kuna mazingatio kwa wale wenye akili, lakini sio kwa kila mtu. Ma kana hadithan yuftara, hivi visa vya mitume sio mazungumzo ya kubuni, wala sio vitu ambavyo vitungwa tu na watu hivi hivi kwa khayal, labda kakaa mtu akafikiria akatunga. La, haya ni maneno ya kweli, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi baina yaday, ni mambo ya kweli yanayothibitisha yaliyokuwa nyuma yake na mbele yake, na ni nuru na ni waongofu
kwa wale ambao watamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adam abul bashar. Sasa tuje kwa Adam ambaye ni baba wa viumbe wote. Sisi sote tunaitwa wanadamu. Maana kuitwa wanadamu maana yake ni watoto wa Adam. Nabi Adam ametuzaa vipi sisi? Na tunanasibishwa kwake kwa njia gani sisi? Adam alayhi salatu wa salam, kama tulivyosimuliwa katika suratul Baqara, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza na malaika wake akasema, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. الله aliwaambia malaika wake, mimi nataka nimweke kiongozi katika dunia. Taban baada ya kuumba dunia, baada ya kuumba kila kitu, Mwenyezi Mungu akataka kumweka kiongozi katika hii dunia ambaye ataiongoza dunia na walimwengu waliokuwepo hapa. Malaika waliposikia hivyo kwamba Allah anataka kumleta katika hii dunia kiongozi, na wao wanajua kwamba katika hii dunia walikuwepo viumbe wengine kabla ya huyo kiongozi anayetaka kupelekwa. Ulama wa tafsiri wanasema katika dunia kabla ya kuwepo sisi binadamu walikuwepo majini, bi alfai am, tena kwa miaka 2000 walikuwepo wao, wanatawala, wanaishi, wakafanya vurugu, wakamwaga damu, wakaleta zogo, wakaleta mambo ya ajabu, mpaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akakasirika na kuadamirisha na kuadhibu. Kwa majini katika habari hii inaonyesha wao waliumbwa kabla ya sisi wanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waljan khalaqnah min qabl min nar as-samum. Na majini tuliwaumba, khalaqnah min qabl, tuliwaumba kabla ya Nabii Allah Adam, min nar as-samum, kutokana na moto. Lakini Nabii Adam akaumbwa baadaye. Kwa hiyo hawa majini walikuwa naishi katika hii dunia kabla ya Nabii Adam, na wao ndio walikuwa wakiamirisha kila kitu hapa. Sasa walivyofanya udamirishaji, ufisadi, umwagaji wa damu, malaika waliposikia kwamba Mungu anataka kumleta Adam, kumleta kiumbe awe khalifa, walikumbuka kadhia ya majini, wakamwambia ya Rabb. Taban ulama wanasema hapa sio kwamba walikuwa wanampinga Mwenyezi Mungu, walikuwa wanauliza nini hikma yake, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, unataka kumpeleka katika dunia kiumbe ambaye atafanya ufisadi na kumwaga damu? Kwa sababu wameona kabla ya kiumbe huyo alikuwa mwingine akamwaga damu. Qala, Mwenyezi Mungu akawajibu akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi najua msio yajua. Malaika hawakuwa na lengine isipokuwa kutii. Na mtu asije akadhani kwamba Mungu alikuwa anawashauri, kwa sababu amri ya Mungu haihitaji ushauri. Mwenyezi Mungu akitaka kitu anafanya tu, lakini anawaeleza vile kwa njia ya kutaka kujua watasema nini, na sisi tuje tupate mazingatio na durus katika hali hii. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamu, ninachokijua mimi nyinyi hamkijui, na niacheni nifanye kile ambacho nimekiona. Wale hawakuwa na amri nyingine isipokuwa kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Ndipo malaika wakatumwa na Allah kwa ajili ya kukusanya material, zile zana au chombo au kitu ambacho ameumbwa nacho huyu Adam alayhi salatu wasalam. Inasemekana kwamba ilichukuliwa qabadhatin min al-ardh, sehemu mbalimbali, mchanga kutoka katika sehemu mbalimbali juu ya ardhi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba, ukachukuliwa kutoka sehemu ile na ile na ile, ili hawa wanadamu wakija wakiumbwa watakuwa na tabia mbalimbali,
watakuwa na hali mbalimbali, watakuwa na rangi mbalimbali, watatofautiana kama vile udongo wake ulivyotofautiana wakati wa kuchukuliwa na kwenda kuumbwa baba yao huyo. Ukachukuliwa udongo, ukafinyangwa udongo ule, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautengeneza kwa ajili ya kutaka kumuumba sasa na kumweka sura mwanadamu au baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Katika maumbile ambayo sisi tunayo, basi ni shabihi kabisa na tunafanana na baba yetu Adam, lakini yeye alikuwa mrefu zaidi, dhiraa 60 fi sama, na siku ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimfinyanga ikawa kama timthal, mfano tu wa mtu, akawekwa sehemu, ikawa malaika wanapita wanauona mwili ule ambao ndani yake bado haijapulizwa roho ndani yake. Hata wanasema kuna wakati malaika katika kutembea tembea kwao wakaliona lile body au mwili ule ambao bado roho haujapulizwa, wakaambizana, na katika hao alikuwemo Iblis laanatullahi alayhi, kwa sababu kabla ya kulaaniwa alikuwa ni mmoja katika wafanya ibada wakubwa mashuhuri, na walikuwa wakitajika kwamba miongoni mwa sehemu ambazo malaika wakifanya ibada, basi yalikuwa wanashindwa na Ibilisi, kwa sababu hakuna mahali, hakuna sehemu katika mbingu isipokuwa ameweka bapa lake la uso kwa ajili ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikawa anaitwa baba wa sijida, aba sijida. Kila sehemu amesujudu, kila sehemu amefanya ibada, anaheshimiwa sana na malaika. Lakini yeye hakuwa katika malaika, alikuwa katika majini, na miongoni mwa hao majini ambao walitajwa katika hii dunia walipofanya ufisadi, yeye alikuja kuokolewa akiwa mdogo na akalelewa katika kundi la malaika huko. Jibril alikuja kumchukua hapa baada ya majini kumwaga damu na kupigana sana. Iblisi huyu akachukuliwa akapelekwa mbinguni, akalelewa kule, akawa anaishi pamoja na malaika mpaka akawa na yeye ni kama malaika, lakini yeye asili yake hasa ilikuwa ni kutokamana na majini. Sasa walipopita katika mizunguko yao wakauona mwili wa Adam, wakaambizana, ara'aytum law ukrima hadha alaina nahnu famadha nasna, mnaonaje pengine hiki kiumbe kinaweza kuja kufanywa bora kuliko sisi? Mungu akasema huyu sisi tumheshimu, na yeye akawa ana daraja juu yetu sisi. Mungu akija akiamua hivyo itakuwaje? Malaika wakasema nuti'u rabbana, sisi tutamtii tu Mola wetu, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka na haulizwi kwa nini umetaka hili ulifanya hili. Lakini Ibilisi akasema katika roho yake, wallahi la in ukrima hadha alayya la uhlikannahu, huyu akija akifanywa bora kuliko mimi siwezi kukubali, na nitampoteza, nitamwangamiza, na mimi nikifanywa bora juu yake ndio nitatakabari juu yake na nitatafuta njia kabisa ya kumaliza hii katika siri yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwaambia baadaye, wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, najua mnayoyadhihirisha na najua, wa a'lamu ma tubidun, mlikuwa mnayadhihirisha wazi, wa ma kuntum taktumun, na yale ambayo mmeyaficha katika nyoyo zenu. Nilipi walilolificha? Ibilisi alificha katika moyo wake kwamba la in ukrima hadha, sitokubali akikirimiwa huyu, na akikirimiwa juu yangu mimi nitafanya mbinu zote kwa sababu ya kumwangamiza. Malaika wakapita, wakawa kila siku wanalipitia timthali lile, mara nyingine wanaona katika jaufu, manake ni mtu ambaye ana shimo kubwa kutoka katika mdomo mpaka katika duburi yake, wanaweza Ibilisi akaingia akatoka na huko, manake ni kitu ambacho bado hakijakuwa ni binadamu au ni mwanadamu au ni Adam mwenyewe aliyekusudiwa, kwa sababu mtu ni roho na roho haijapulizwa pale. Inanyeshewa mvua, iko katika hali mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe alipotaka kumtia roho kiumbe huyu. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inatutajia siku aliyoumbwa Nabii Adam. Anasema khairu yawmin tala'at fihi ash-shams,
siku bora kabisa ambayo imechomoza jua juu yake, yaumul juma, ni siku ya Ijumaa. Mtume akataja baadhi ya siku, baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na ubora wake, akasema fihi khuliqa Adam, katika hiyo siku ya Ijumaa ndani yake aliumbwa Nabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na siku hiyo hiyo ya Ijumaa ndio siku ambayo aliingizwa peponi. Wa fihi ukhrija, na ndio siku hiyo hiyo alotolewa, na ndio siku hiyo hiyo aloteremshwa katika ardhi. Kwa hiyo binadamu tunaitambua siku hii kama siku tukufu sana. Mbali na utukufu wa kwamba ni Idi ya Waislamu, Waislamu wanakutana kwa ajili ya sala kubwa ya Ijumaa, lakini kumbe vile vile ni siku ambayo baba yetu sisi Adam aliumbwa katika siku hii. Na aya hizi zinatuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa anataka kutueleza vipi alimuumba Adam. Kama tulivyotangulia kusema kwamba ulichukuliwa mchanga. Huu mchanga ndio asili yetu sote sisi wanadamu. Ndio Allah akasema katika sura, katika aya, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hakika kutokamana na hiyo ardhi tumekuumbeni, na hiyo hiyo ardhi tutakurudisheni ndani yake, na kutoka katika hiyo hiyo ardhi tutakutoeni kwa mara nyingine kwa ajili ya malipo na hisabu. Kwa hiyo aya hii inatuonyesha wazi kwamba tumetokana na udongo na tutarudi katika udongo, na tutafufuliwa tena baada ya muda twende tukahesabiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuipuliza roho ya baba yetu Adam, pale pale akaanza kuhisi uhai umeshamuingia katika kiwiliwili chake. Ilipofika katika sehemu akapiga chafya, macho yakaanza kuona, masikio yakaanza kusikia, mdomo ukaanza kupiga piga anataka kuzungumza, inafika mpaka katika miguu, haijafika kwenye miguu anataka kutembea, ndio ile wepesi wa mwanadamu na haraka haraka yake, alafu mpaka ikaingia katika vidole vyake na akasimama akawa Adam. Njoni tuone namna gani Mwenyezi Mungu anasimulia uumbaji huu na hali hii baina ya malaika wake na baina ya Iblis na baina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema mkisikia watu wanahoji kuhusu kuumbwa kwa Nabii Allah Isa, jueni kwamba kuumbwa kwake Isa na Adam hakuna tofauti. Maana watu wanauliza huyo Isa babake ni nani? Mbona ni mtu wa ajabu? Ameumbwa vipi bila ya baba? Atazaliwaje na mama tu? Mpaka wengine wakafikia kukufuru, wakasema kwa basi babake ni Mungu, basi atakuwa ni mwana wa Mungu. Lakini Allah anasema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Anasema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, hakika mfano wa huyu Isa ni kama Adam. Khalaqahu min turab, Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kwa mchanga. Thumma qala, kisha akasema kun, kuwa Adam. Fayakun, naye pale pale akawa Adam. Na Isa vile vile Mwenyezi Mungu alimwambia tukuwa Isa, akawa Isa. Kwa hiyo hakuna utata wowote umpelekee mtu mpaka amnasibishe kiumbe, amnasibishe kwa Allah. Allah anasema anaumba anavyotaka. Adam alimuumba alivyotaka, na Isa alimuumba alivyotaka kwa neno tu, herufi mbili tu, kaf na nun, kun na akawa. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anataka kutuonyesha namna gani uwezo wake na uhodari wake katika uumbaji, kwamba anaweza kutoa vumbi na mchanga lile lile akatengenezwa kiumbe bora, hakuna kama mwanadamu. Hii ni kuonyesha Mwenyezi Mungu ni hodari, ni mkwasi, ni muweza. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah anasema fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Ameumba Mwenyezi Mungu, mzuri wa kuumba kama yeye hakuna. Sasa hapa kuna viumbe aina tatu. Kuna binadamu, kuna majini, kuna malaika. Uhodari wa Mwenyezi Mungu, viumbe watatu hawa wote aliwaumba na material mbalimbali. Malaika wameumbwa na nuru,
na majini wameumbwa na moto, na binadamu wameumbwa kwa mchanga. Hawa sifa zao, material zao, wote kila mmoja na material yake. Sasa jini ameumbwa kwa moto, kwa nini adhibiwe kwa moto? Na je, ataumia akiadhibiwa kwa moto? Hilo halina shaka. Mwenyezi Mungu ni mweza kwa kila kitu. Kama sisi tumeumbwa kwa mchanga, lakini pia tunaweza kuadhibiwa kwa huo huo mchanga. Kama mtu atakuwa mchanga, ataufinyanga, akautia maji, akaukausha, alafu akupige nao, utakufa. Na kwa nini uumie wakati umeumbwa na mchanga huo huo? Basi kama unavyoumia kwa mchanga, haya matofali yote tunayoyaona ni mchanga, lakini mtu akikupiga nalo anakumaliza. Kwa nini umalizike? Kwa nini ufe? Kwa nini uumie wakati umepigwa na chombo ambacho umeumbwa nacho? Na vile vile majini nao, hata wakichomwa wataumia. Haiwi kwamba watakuwa fireproof, kwa sababu wao wameumbwa kutokamana na moto. Kwa hiyo hizi ni material tu, lakini haziwezi kumuepusha mtu na adhabu ikiwa Mungu atataka kumuadhib hata na kile kile chombo ambacho ameumbwa nacho. Mwenyezi Mungu anasema katika suratul A'raf, anasema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li Adam. Hakika tumekuumbeni, kwa maana tumemuumba baba yenu Adam. Khalaqnakum thumma sawwarnakum, kisha tukakutieni sura. Hii sura Mwenyezi Mungu aliitia yeye. Tazama fadhila zake Allah. Ulama wanasema angalia hindasa ya hali ya juu. Macho yako mahala pake, pua iko mahala pake, mdomo uko mahala pake, meno yako mahala pake, na mikono. Na Mwenyezi Mungu amejalia urefu wa mwanadamu na mikono yake, basi inakadiriwa. Haiwezi kwamba mtu mfupi na mikono yake ni mirefu. Mtu atapewa ufupi wake wa mikono kulingana na ufupi wa kimo chake, na atapewa urefu wa mikono yake kulingamana na urefu wa kimo chake. Na vile vile umbo lake lote, kila kiungo kitakuwa kinakwenda sambamba na maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemuumba nayo. Kwa ajili hiyo ndio maana Allah akasema khalaqnakum wa sawwarnakum. Usiwe na wasiwasi kwa muumba. Ikiwa Mungu ndo muumba, kila kitu kitakwenda kwa tartib na bidiqatin wa thika. Kazi alikuwa haina dosari ndani yake. Haiwi kwamba jicho moja liko juu kidogo, lingine liko chini, au sikio moja limepanda kidogo, lingine limeshuka, au jicho moja liko chini, lingine limewekwa katika. Kila kitu kiko mahala pake. Ndio maana ya al-hakim alladhi yadau al-ashyaa fi mawaziniha. Mwenyezi Mungu ni hakim, na hakim ni yule ambaye anaweka kila kitu mahala munasib, panapo nasibiana na hali yake. Baada ya kuumbwa akakamilika, akawa sura vizuri na roho ikatiwa, hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo muendesha na kumpeleka katika madrasa ili apate kusomeshwa. Kitu cha mwanzo kabisa kabla ya chochote, Adam aliingizwa shule akasomeshwa, kambe hadha bahar tilka kawakib hadhihi shajara hadha ma tilka sama hadhihi shams. Kwanza elimu aliyopewa nabii Adam ni elimu ya majina. Alionyeshwa vitu alafu akaelezwa majina yake na namna vinavyotumika. Kwa nini majina isiwe vitu vingine vyovyote? Kwa sababu lil asma'i ahamiyatuha, majina yana umuhimu wake. Tizama leo kila kitu kina jina lake. Mimi na jina langu, wewe mtizamaji una jina lako, hiki kina jina lake na kile kina jina lake. Ingelikuwa hakuna majina, kila kitu ni kitu tu, maisha pia singekuwa na nidhamu. Lakini ukienda dukani utasema nipe mkate, una jina lake. Nipe kijiko, kina jina lake. Nipe sahani, nipe tairi, nipe nyumba, niuzie kondoo, niuzie mbwa, niuzie nini. Yote haya ni vitu ambavyo kila kitu utakachokitaja kila jina lake. Sisi wanadamu kila mtu ana jina lake, na akilisikia mtu jina lake hapo hapo ataitikia. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anataka kutuonyesha umuhimu
wa hivyo vitu. Na ndivyo alivyomfundisha Adam, ikawa anajua majina ya vitu vyote. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wa 'allama Adam al-asma'a kullaha, akamsomesha Adam majina ya vitu vyote kullaha, akawa alim. Hapa inaonyesha wazi kwamba mwanadamu kitu cha kwanza kabisa anachotakiwa kuwa nacho ni elimu. Tuwape watoto wetu elimu mwanzo kabla ya kitu chochote kingine. Allah anasema fa'lam annahu la ilaha illa, jambo la kwanza ujue, uwe na elimu kwamba yeye ni mmoja, hana mshirika. Ndio maana hata katika aya za mwanzo kumshukia kipenzi cha umma bwana mtume Muhammad ilikuwa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hizi ni aya zinaonyesha kwamba soma kwanza. Hazikuja aya ya maswali, nenda Maka uhiji, toa zaka, funga Ramadhani, soma kwanza. Kwa sababu ukisoma ndio utajua ibada ya kusali. Ukisoma ndio utajua ibada ya kufunga. Ukisoma ndio utajua ibada ya hija. Ukisoma ndio utajua ibada nyingine zote zilizofungamana. Ndio maana Allah akasema iqra. Baada ya kusoma akasema iqra. Baada ya kusoma vile, sasa akawaita malaika wote akataka kuwapa mtihani, kutaka kuwaonyesha ubora wa kiumbe huyu. Akawakusanya, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Walimwambia Mwenyezi Mungu wakati alipoambia anataka kuleta kiongozi, kwa nini ulete kiongozi kama kwa ajili ya ibada? Nahnu nusabbihu bihamdik, kama ni kwa ajili ya kukutukuza. Wa nuqaddisu lak, sisi tunatosha, huna haja ya kuleta kiumbe mwingine. Lakini Allah aliambia ninajua nacho kijua mimi, nyinyi hamkijui. Kisha baada hapo wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu akawaleta malaika akawaambia, ebu nielezeni, nitajieni majina ya vitu hivi ikiwa nyinyi ni wa kweli, ikiwa nyinyi mnachokiona kwamba nyinyi ni bora kuliko huyu, kwa sababu mnafanya ibada, mnaleta tasbihi, mnanitakasa, hakuna haja ya kuletwa kiumbe mwingine. Kama hayo mnayoyasema ni kweli, ebu basi nitajieni viumbe hivi, vitu hivi majina yake ni nini. Qalu subhanaka la ilma lana, wakamwambia umetakasika ya Rabb, sisi hatuna elimu, hatujui vitu hivi majina yake ni nini. Elimu hiyo sisi hatuna. La ilma lana illa ma 'allamtana, kile ulichotufundisha ndicho tunachokijua, hatuna zaidi ya hicho. La, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, qala ya Adam anbi'uhum bi asma'in, hebu Adam waeleze. Faqala hadha bahr tilka shajara hadha qamar tilka shamsun wa hadhihi jibal, akataja kila kitu ambacho kiko mbele yao, vitu walivyotakiwa vitaje vyote akavitaja. Wale wakashangaa, ametushinda. Sasa kama ametushinda huyu atapata jaiza, zawadi, sisi tutaonekana kama kwake yeye Mwenyezi Mungu, tena ule ukarimu na ubora wetu atatunyang'anya huyu. Ibilisi yote anayafikiria hayo. Ambiuhum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun. Akataja Nabi Adam, baada ya kutaja pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa zawadi. Katika aya nyingine katika suratul A'raf, wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ. زوادي nyote nyinyi malaika ambao mumeshindwa na Adam, mpeni tahia, mpeni zawadi, msujudieni Adam kwa sababu mewashinda. Msujidieni Adam. Ulama utafsiri wana akwali nyingi katika sijida, ni ilikuwa ni sijida aina gani. Wako wanasema walimsujudia kwa kumuinamia, yani kumpa heshima.
Wapo wanaosema ilikuwa ni sijida hasa maadamu Mungu ameamrisha yule ambaye sisi tunamsujudia alitoa amri yeye kiumbe asujudiwe, kwa hiyo anayo haki hiyo ya kutaka kile kiungo kitakatifu ambacho tunakifanya sijida kwa ajili yake, anayo amri ya kutaka afanywe mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo huyo mtu alikuwa ni Adam. Usujudu, msujudieni sijida hakikia, ili sijida yenyewe ya hakika hasa huyu kiumbe ambaye ni Adam. Malaika wote wakaanguka wakamsujudia Adam kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametoa amri. Fasajadu, wote wakasujudu illa Iblisa, isipokuwa Iblis. Sasa watu huwa wanauliza maswali, kwa nini Iblisi atiwe makosani wakati yeye hakuwa malaika? Na tunaona khitab muwajjah ila almalaika, Mwenyezi Mungu sema qulna lilmalaikati sujudu, Iblis lam yakun min almalaika, hana kosa. Hapana, kwa sababu Iblisi alikuwa katika jopo la malaika, amri ilikuja kwa umumu, na yeye Mwenyezi Mungu alitaja kwa ghalaba ambayo wengi wao walikuwa ni malaika, lakini yeye mmoja tu. Huu ni ufasaha wa Qur'an. Hakusema malaika nyote pamoja na wewe shetani au jini msujudieni Adam. Alitaja kile kilichokuwa kimezidi. Kwa hiyo walikuwa ni wengi ni malaika, na yeye alikuwa mondani kwa sababu alikuwa anafanya kama vitendo wanavyofanya malaika, na yeye akaingizwa katika kundi la malaika. Na pia aya zinaonyesha kwamba aliamrishwa na yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuja kumuuliza baadaye, kwa nini hukusujudu kwa msujudia Adam baada ya mimi kukuamrisha? Na hapa tutaona katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyojibizana na huyu mal'un Iblis la'natullahi alayhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema illa Iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin, katika suratul Baqarah. Isipokuwa Iblis alikataa na akafanya kiburi akawa miongoni mwa makafiri. Katika suratul Al-A'raf anasema Mwenyezi Mungu qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, ni kitu gani kilichokufanya wewe ujizuie usimsujudie Adam wakati nimekuamrisha? Unaona hii amri aliamrishwa na yeye. Idh amartuk, haikutajwa wapi aliamrishwa, lakini aya inaonyesha na yeye aliamrishwa, na ilitajwa kwa ghalaba, usujudu li Adam, msujudieni ukiwemo na wewe. Kwa hiyo mimi nimekuamrisha umsujudie Adam, kwa nini hukumsujudia idh amartuk wakati mimi nimetoa amri? Unakaidi amri ya Allah, unakaidi amri yangu. Qala, sikiliza majibu mabaya hayo ya huyu mtu ambaye leo tumemfanya rafiki, anachotuamrisha tunamsikiliza. Iblisi laanatullahi alayhi anamjibu Allah, anasema qala, anasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyo. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto, umemuumba huyu kwa mchanga, mimi bora. Itakuwaje mimi kiumbe bora zaidi niwe nitamsujudia mtu ambaye hana ubora wowote? Angalia dhambi ya Iblis ilikuwa ni kibri. Na kuna watu wanajivisha sifa hii ya kiburi, ya kujiona na kujifaharisha na kuwadunisha watu wengine, kuwaona wengine si chochote si lolote. Hivi ndivyo alivyofanya Iblis, akamwambia Mwenyezi Mungu kwa kinywa kipana, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyo. Kama wewe unaniambia mimi nimsujudie huyo, mimi siwezi kumsujudia, kwa sababu wapi, material yangu iko ghali, moto, mchanga huu tulimuona juzi juzi ni matope tu matupu hapa, alafu mimi nimsujudie itakuwaje? Khairun minhu, alafu akaanza kusema ubora wake, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah kasemaje? Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj. Toka sasa, laana ikaanzia hapa. Dhambi moja tu inamtoa Iblisi katika rehema za Allah. Vipi sisi tunatarajia kwenda huko katika rehema zake kwa makontena ya madhambi? Kiburi, upate kujua wewe mwanadamu kwamba kibri ni miongoni mwa madhambi maovu sana. Na unapochukua dhambi hii unaingia katika kuchupa mipaka, na utapata laana kama alivyolaaniwa Iblis.
usije ukajifaharisha mbele ya wenzako, labda kwa material uliokuwa nayo. Manaki watu ujifaharisha na vitu, kama hapa Ibilisi anajifaharisha na maumbile yake. Sasa kuna watu ujifaharisha kwa rangi zao, wengine ukajifaharisha kwa vyeo vyao, wengine ukajifaharisha kwa sehemu wanayoishi, nchi zao, mabara yao. Na hii yameenea katika ulimwengu leo. Utaona nchi fulani wanajiona bora kuliko nchi fulani. Kuna ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili, ulimwengu wa tatu. Kuna raia nambari moja, raia nambari mbili, raia nambari tatu. Kuna watu manake wanajiona kwamba wao wametoka katika sayari nyingine, wakati kumbe ubora hautokamani na hivyo vitu. Allah anasemaje? Ya ayuha nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Hakika mbora wenu ni yule mcha Mungu, anayemwogopa Mungu, huyo ndiye mbora. Lakini sio kwa sababu ya cheo alichonacho, kipato alichopata, rangi alionayo, nchi anayoishi, bara analoweka, mazingira alikuwa, hayo hayawezi kumfanya yeye bora juu ya watu wengine. Kitakacho kufanya wewe bora juu ya watu wengine ni takwa na husnul khuluq. Kwa hiyo Ibilisi hapa alikosea, alikisia, na yeye ndio mtu wa mwanzo kukisia na kufeli katika makisio yake. Alikisia vipi? Kwamba mimi ni bora kuliko Adam. Kwa sababu gani? Nimeumbwa kwa material ya moto na yeye ameumbwa kwa material ya mchanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikasirishwa sana na maneno yale, akamwambia, kama umekataa kutii amri yangu ya kusujudu, tena kumsujudia kiumbe, sio kumsujudia muumba. Adam tu, Ibilisi tu, alifukuzwa kwa kukataa kumsujudia kiumbe. Je, mtu anayekataa kumsujudia muumba atafanywa nini huyo? Hapo lazima tuchukue mazingatio. Ndio tukasema visa vya mitume sio entertainment na pastime. Unapata mazingatio ndani yake. Sasa unafikiria, subhanallah, ikiwa Mungu amemlani Ibilisi kwa sababu alikataa kumsujudia Adam, vipi wale wanaokataa kumsujudia Mungu mwenyewe muumba itakuwaje? Kiwapo wewe mwenyewe una akili Mungu amekupa, unaweza kuona kweli kitendo cha kutomsujudia muumba ni kikubwa zaidi na ni kiovu zaidi, kama mtu atakuwa hafanyi, kuliko kumsujudia kiumbe. Mwenyewe utabadilika. Mwenyezi Mungu akambia ihbit, qala fahbit, toka, shuka, ondoka katika ufalme huu, katika mbingu hii, katika hali hii ya mazingira mazuri tuliokupa. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, huna kabisa thamani wala huwezi kutakabari juu ya amri ambayo mimi nimeamrisha. Fakhruj, toka, innaka minas saghirin, wewe ni katika wanyonge sana. Kumbe yeye ndo katika wadogo, wale walikuwa hawana thamani. Basi yeye, ukiona mtu anajifaharisha, basi ujue yeye ndo hana thamani. Na mtu hasa akiwa na fakhari, hajisifakhirishi, hajioni mbele ya watu. Kwa Ibilisi akatoka, lakini akamwahidi Mwenyezi Mungu. Kala, akamwambia Mwenyezi Mungu, anzirni ila yaumi yubathun. Kambia, ya Rab, nimekubali umenilani, umenitoa katika rehema yako, umenifukuza, lakini anzirni, nipe muda, ila yaumi yubathun, mpaka siku atakapofufuliwa hawa. Nipe muda, niishi, nisife mapema. Nakuomba hilo, nakuomba usininyime ila yaumi yubathun. Qala innaka minal mundharin, kambia umepata, utabakia wewe, lakini Mwenyezi Mungu alimpa waqtun ma'lum, utabakia wewe mpaka siku ambayo sisi tumekupangia kubakia. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Basi nakuahidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu umenilani, nimekuwa muovu kwa sababu ya huyu, na mimi hiyo njia ya sawa ambayo tumeizungumza kabla hapo, kwamba mitume wametumwa kwa ajili ya kutuonyesha, nitakaa mbele yao niwe kizuizi, wanadamu hawatopita salama katika njia. Fabila aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim wala
لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم na nitakaa nihakikishe pande zote zinazowakusanya mbele nyuma kulia kushoto zote sehemu hizi ila aqudanna nitakaa niwe nazuia hapiti mtu hapo thumma laatiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin utowapata wengi wenye kukushukuru wengi watakukufuru sababu kazi hiyo napania kuifanya vizuri sana nitahakikisha waja wako wote nimewapoteza au wengi wao kwa sababu sitokubali kwenda kuishi motoni peke yangu sitokubali kwenda kuteswa peke yangu sitokubali kudhalilika na kulaaniwa peke yangu lazima nichukue na mimi sawadun a'zam min ibadik kundi kubwa la waja wako ya rabbi usitujalie miongoni mwa hao watakao kuwa pamoja na iblis na hivi ndivyo ilivyokuwa baina ya hiwar ya allah na iblis laanatullahi alayhi ila liqa'in akhar bi idhnillah